Okay. Yeah, vijana wagwan. Vijana wolan. Vijana awo. Awo. Ruto kumbe sio mbaya wenye tukua tunafikiria bana. Mwana Ruto amekuja Luo Nyanza. Mimi ningekuwa rais. Singe kanyaga yo Luo Nyanza for the 10 years that I'm going to be president. Kwa sababu watu wa Luo Nyanza yenyewe tumemtusi Ruto matusi mingi sana. Tumemdharau sana na tukamkejeli sana. Lakini Ruto with all that power ametembea Luo Nyanza na sio mara ya kwanza bana. Makofi kwa Ruto. Sababu Bwana Ruto mimi nakukaribisha Luo Nyanza yote. Na Bwana Ruto ninapokaribisha Luo Nyanza nina ombi kadhaa. Kwa sababu nimeona wewe si mtu mbaya, uende ikawa sisi ndo tulikuwa wabaya, lakini Ruto utasamehea kwa sababu tulikuwa na machungu. Tulikuwa na machungu ya kuibiwa kura Bwana Ruto. Na sisi kama walu machungu huwa tunashika. Bwana Ruto, zile ahadi ambazo nimesikia najua utayatimiza. Kwa sababu venye nimesema Bwana Spika, Bwana Spika, ile ilikuwa introduction, ndio sasa niingie kwa point. Unajua hata bafu ukienda lazima unatoa nguo kwanza ndio unaingia bana. Uwezi anza kuoga na nguo. Bwana Ruto, ahadi ambayo umetupatia si mbaya, lakini pia nataka uongeze ahadi zingine kwa hizo ahadi zenye umetupatia Bwana Ruto. Na promise ya kwanza Bwana Ruto nataka utuongezeni hii. Kwamba Bwana Ruto ile samaki ambayo inatoka China kutoka China kukuja Kenya utafunga hiyo mlango, na samaki ambazo tunakula Kenya zote zitakuwa zinatoka Western Region Bwana Ruto. Bwana Ruto, sababu wewe roho yako ni safi, nataka utuahidi tena. Utuambie kwamba zile Bwana Ruto utuambie kuwa utuahidi kuwa nguo za mitumba kutoka nje utaacha kuleta, ili Bwana Ruto sisi wakulima wa pamba wa kutoka Siaya tupate biashara kwa industry zetu za nguo. Bwana Ruto, tuanze kuvaa nguo ambazo ziko locally produced. Bwana Ruto, nakumbuka vizuri sana nikiwa mtoto mdogo tulikuwa tunafanya ukulima, sisi kama Wajaluo tulikuwa tunafanya ukulima ya kofi na pia chai. Bwana Ruto, Bwana Ruto, nataka uongeze ahadi nyingine kwa hizo ahadi ambazo ulituletea, ahadi kama 500. Bwana Ruto, utuambie kwamba vile unavyoenda nje ya nchi kutafuta soko ya kahawa kwa manufaa ya Wakikuyu na Wakalenjin, pia sisi utatuongeza hapo Bwana Ruto. Wabunge, ninasema hivi kwa sababu ni jambo la aibu sana kukaa by the riverside alafu unaoga uso kutumia mate wakati maji ni safi na maji iko hapo. Wabunge, ni jambo la aibu sana kwenda kujisaidia katika bush alafu unatumia ile mezcob kujipanguza badala ya kutumia leaves, matawi. The leaves are more sanitary. Kwa hivyo maendeleo zinapokuja Western, sisi tusiachwe nyuma wabunge. Tusiachwe nyuma wabunge. Hiyo ndio kitu tunajaribu kusema. Kwa hivyo Bwana Ruto, I welcome your many promises and I urge you to give even more promises to the people of Nyanza. And Bwana Ruto, at the end of it, I also pray that you deliver those promises. Because as I have said, we refuse to sit by the riverside and wash our faces with saliva. Asanteni sana.